Mapenzi ni kila kitu maishani. Nilidhani mtu akipenda kweli, basi maisha yote yanakuwa rahisi. Lakini sikujua kwamba siku moja mapenzi yangenifanya nipoteze ndoto yangu yote. Leo mimi ni dereva wa taksi Dar es Salaam, lakini nilipaswa kuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha ndoto zangu. Nilikuwa kijana wa kawaida nikiishi Temeke. Nilikuwa na ndoto moja kubwa, kusoma chuo kikuu na kuwa mhandisi. Lakini maisha yangu yalibadilika nilipokutana na Asha. Asha alikuwa mrembo sana, kila mtu mtaani alimtamani, lakini yeye alinichagua mimi. Tulianza kupendana kwa nguvu, kila siku simu, kila usiku message, kila asubuhi na kupenda. Nilianza kubadilika polepole. Siwaza tena muda wa kusoma. Mitihani ikawa mzigo, madarasa nikaanza kukosa. Ndoto yangu ikaanza kufifia taratibu. Marafiki waliniona na kuniambia, bro, unaharibu maisha yako kwa mapenzi. Lakini sikusikia. Nilikuwa nimepofushwa na upendo. Siku moja muhimu ilifika. Mtihani wa mwisho wa kuingia chuo kikuu. Usiku wake, Asha alinipigia simu akiwa analia. Naumwa, naogopa, niko peke yangu, unaweza kuja kwangu? Nilikaa kimya kwa sekunde nyingi. Ndoto yangu au mapenzi? Nikachagua mapenzi. Nilikwenda kwake usiku ule, nikalala hapo nikimtunza. Asubuhi yake nilichelewa mtihani. Nilipofika kituoni, milango ilikuwa imefungwa. Mtu wa usalama alinambia, umekuja kuchelewa, mtihani umekwisha. Dunia yangu ilisimama. Nilirudi nyumbani kama mtu aliyekufa akiwa hai. Asha alipopata habari alikaa kimya, hakuniambia chochote. Siku zilizopita alianza kubadilika. Simu zikapungua, mikutano ikapungua, upendo ukapotea taratibu. Baada ya wiki 2 tu alinitumia ujumbe mmoja, samahani, sina hisia tena. Nilishindwa hata kulia. Nilipoteza mtihani, nikapoteza ndoto, na sasa napoteza mapenzi pia. Nilikaa miezi mingi bila mwelekeo. Baadaye nikaanza kazi ya taksi Dar es Salaam. Kila siku nikiendesha gari, nikiona vijana wanaenda chuo, moyo wangu unaniuma. Kila nikipita maeneo ya vyuo, nakumbuka maisha niliyopoteza. Siku moja nilipokea abiria. Nilipomtazama nilishtuka. Alikuwa Asha, lakini si yule Asha niliyemjua. Alikuwa amebeba mtoto mdogo. Aliniangalia, macho yake yakajaa aibu. Kuna ukimya mzito ndani ya gari. Hatukuzungumza kwa dakika kadhaa, kisha akasema kwa sauti ya chini, samahani, nilikosea sana. Nilishika usukani kwa nguvu, lakini sikusema chochote. Nilipomshusha aliniangalia, machozi machoni. Ulikuwa ndoto yangu pia, alisema. Nilitabasamu kwa uchungu, lakini ndoto zilipaswa kulindwa, si kupotezwa. Aliondoka kimya, nami nikaendelea na safari yangu ya taksi, lakini safari ya moyo wangu ilibaki imevunjika. Leo nimejifunza kitu kimoja: mapenzi mazuri hayaharibu ndoto. Mapenzi mabaya ndiyo yanayokuondoa kwenye maisha yako, na wakati mwingine huwezi kurudisha muda uliopoteza.